Kesha la asubuhi, Novemba 12 ya mwaka 2024. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Asante kwa ajili ya asubuhi hii ya leo. Asante kwa ajili ya nafasi ya pekee ambayo umetupatia kila mmoja wetu. Asubuhi ya leo tunaomba kwa ajili ya wagonjwa, fanya uponyaji kwao. Asubuhi ya leo tunawaleta wenye haja mbalimbali miguuni pako. Hao nao sawa sawa na mapenzi yako ukawatendee yaliyo mema. Ninakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ya pekee uliyotupatia kujifunza neno lako. Roho yako Mtakatifu aende pamoja nasi akitufundisha kuelewa haya tujifunzayo katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema mbwa mwitu katika vazi la kondoo. Timotheo wa pili sura ya 4 na ile aya ya 3. Neno la Mungu linasema, maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Kwa haraka wanadamu wanajiweka wao wenyewe chini ya bendera walioichagua, pasipo kutulia wakingoja na kuangalia mienendo ya viongozi wao. Kuna wale wanaokesha na kusubiri na kufanya kazi kwa ajili ya marejeo ya Bwana wetu, wakati upande mwingine unaanguka kwa kasi kwenye njia chini ya uongozi wa yule mwasi mkuu wa kwanza. Wanamtafuta Mungu katika ubinadamu, na shetani huwa mfano halisi wa yule wanayemtafuta. Kundi kubwa la watu watadanganyika sana kwa kukataa kwa ukweli, kwamba watakubali ule uongo. Ubinadamu unatukuzwa kama Mungu. Shetani yuko macho siku zote ili kudanganya na kupotosha. Anatumia kila uchawi kuwavuta watu katika njia pana ya uasi. Anapambana ili kuchanganya akili kwa hisia za uongo, na kuondoa alama kwa kuweka maneno yake ya uongo kwenye alama elekezi ambazo Mungu ameziweka ili kuelekeza njia sahihi. Walimu wa uongo watatokea ili kukuondoa kwenye njia nyembamba na lango lililosonga. Jihadhari nao. Wajapokuwa wamejificha katika mavazi ya kondoo, kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Hatujaalikwa kuwathibitisha kwa mazungumzo yao ya heshima na taaluma zilizotukuka. Wanapaswa kuhukumiwa kwa neno la Mungu. Mwanangu, acha kusikia mafundisho ukitaka tu kuyaasi maneno ya maarifa. Mithali 19:27. Je, walimu hawa wanaleta ujumbe gani? Je, unakuongoza katika kunyenyekea na kumcha Mungu? Je, unakuongoza kudhihirisha upendo wako kwake kwa kuwa mtiifu kwa amri zake? Walimu hawa wa uongo wanaoinuka katika kanisa na kuhesabiwa haki na wengi wa ndugu zao katika imani, Mtume aliwafananisha na hawa ni visima visivyo na maji na mawingu yachukuliwayo na tufani, ambao weusi wa giza ni akiba waliowekewa. Waraka wa pili wa Petro sura ya pili na ile aya ya 17. Je, miguu yetu imepandwa kwenye mwamba wa neno la Mungu lisilobadilika? Je, tumejiandaa kusimama imara katika kulinda amri za Mungu na imani ya Yesu? Hii ni Novemba 12, mada inasema mbwa mwitu katika vazi la kondoo. Mungu akubariki sana na karibu tena.